from January mpaka May leo, June leo, mkazi shida ya moto imekuwa mingi katika Isiolo. Hii ni changamoto ambayo kubwa ambayo tuko nazo. Kila wiki tuna attend more zaidi ya incident kama 10. Na tunashangaa ya kwamba harakati ya zimamoto kukimbia kila wakati dakika, na fire attendant wanakuwa alert kila wakati kushughulikia, imekuwa ni kitu ambaye si ya kawaida. Kwa hivyo nawahimiza watu wazingatie ni chanjo gani ambayo imeleta shida na ni sababu gani imezusha hizi shida, na tuwe ni watu ambaye wanafahamu na pia wanajaribu kuzuia hii shida vile itakuwa. Kwa sababu saizi kama visanga kama si 50 ni 100 from January mpaka saizi. Kila wiki we report a number of incidents within. I request all stakeholders within Isiolo, hasa wafanyabiashara, wakaji wa Isiolo katika kila mtaa, Siku la Mawe, Tuloroba, Olabule, LMD, Kiwanjani Estates, lazima watu wawe angalifu, hasa hasa ni msimu wa upepo. Lazima watu wajipange na wajaribu kuzingatia ile kanuni ya disaster ambazo tunajua namba ambazo lazima watu wanashughulikia ya fire engine ni 0722 111 1178. Wengine hata wanatuma pikipiki, ni lazima hiyo namba tumeshare na local radios ambayo iko Isiolo kama vile Angap. Kwa hivyo mpigie Angap, mtaelimishwa zaidi na watu wawe wajipange.